Na wewe msichana, hapana, angalia sana mambo ya pesa ukiolewa. Ati ukifika umri ya kuolewa, unasema quality number one, awe na pesa. Kijana aliye na pesa ni mwizi, ama aliwashia na baba yake. Vijana wakuangi na pesa, utakuwa na pesa utoe wapi? Yeah? Mimi wakati tulikuwa tunaoana na my wife, hatukuwa na kitu. Yeah? Mimi nikioa my wife, viatu sikuwa naye. Hata niliitwa na pastor, akanipa warning, uachane na hiyo msichana. Unasikia huyu sasa, my wife. Nilionywa ni wachane naye. Nikamwambia pastor, mimi naona ni Mungu ameniongoza kwake. Akaniambia si ununue viatu kwanza alafu uongozwe. Lakini leo pastor wetu angekuwa hapa, angekuwa na swali. Mimi nimehubiri hapa nikiwa shati imebaki hapa peke yake. Hii ka kitu ya kuweka tai. Huku hakukua kitu. Kwa hivyo nilikuwa nafunga koti vizuri. Hata pastor mwingine alikuja akasema wanaume wote watoe makoti tuabudu Bwana. Nilijifanya niko kwa maombi. Utatoaje koti na shati imefika hapa? Utawaambia watu ni kitu gani unafanya? Kwa hivyo habari ya kusema ati qualification number one kijana awe na pesa, hata Biblia imekataa vijana wawe na pesa. Inasema pesa ya ujanani ni kama laana. Sio ndio Biblia inasema? Kijana mdogo akiwa na pesa, it's a curse. He will die early. Si vijana wetu wako nchini, si unaona wale wako na pesa nyingi, si wamekufa? Wale wanakibia, wanapata pesa nyingi, wako kweli. Wanaondolewa na utajiri. Kijana mzuri ni yule ambaye hamuna kitu. Mnajegana polepole. Haleluya. Mkioana mnalala kwa kitanda kale kadogo. Mpaka mnalala na shift. Yeah? Kijana analala kama amekanyagisha mguu chini ndio mama atoshe. Hata wazee wengi huwa wanalala hivyo. Wazee wengi huwa wanakanyanga chini. Ndio mama awe starehe. Lakini Mungu atawapatia 6x6 one day. Bwana asifiwe. Mwingine Mungu anampatia mtu wa kumuoa, anasema sasa huyu atanipa nini nikule? Si atakupatia tu mandasi. Si mandasi inakuliwa na vitu vingine. Tulia, tulia. Hallelujah.